Mwanadada Lea, mwizi mwizi mwizi. Sasa kuna mtoto mwingine alikuwa akicheza barabarani, ndugu yangu akapamiwa. Sasa anakwenda barabarani kulokota mpira wake, mara ghafla kuna gari inakuja mzee. Ghafla upepo kama upepo mzee mzima, ile gari ikatulizwa namna hii. Eh bwana, nani tena huyu mzee? Hello. Tukio moja la ajabu kweli kweli. Yale gari imepigwa robbery ya maana. Kazuiliwa namna hiyo barabarani. Ule mtoto akasaidiwa pasipo kuumia. Mbia vipi, wewe ni Superman nini? Ana uwezo wa